Wangapi wameamua kumfuata Yesu maisha yote? Wangapi? Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupatia. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu uko malapa umehudhuria pamoja nasi, na utatupa neno lako kadiri ya kiu ya mioyo yetu. Na kila mtu atapokea kadiri ya nguvu yake. Angalia, tumeacha ratiba nyingi tulizokuwa nazo. Tumeacha mambo yote kuhudhuria nyumbani mwako Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko malapa kuweza kutufundisha kadiri ya mapenzi yako. Neno linasema wewe yatuandia yeye katika moyo wa Baba na kutujuza sisi. Wewe unatujuza na kutufundisha kweli yote, mambo yale ambayo tulikuwa tuyafahamu kabisa. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyojihudhurisha malapa ili apate suluhisho la mambo yake, ili tupate Bwana kutamaniwa na watu wa mataifa, kwa maana sisi ni viumbe wa mbinguni tuliokuja ili tuwakilishe ufalme wako, na tutakaa kinyonge duniani hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tutatembea na nguvu zako, tutatembea na siri zako, tutatembea na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwabudu halisi ambaye Bwana anakaa kinyonge, nasi ataishi kinyonge kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hilo neno ambalo nimeomba mwishoni wakati nasema hakuna mwabudu halisi ambaye anakaa kinyonge, nimemaanisha kabisa hakuna mwabudu halisi ambaye anaishi kinyonge. Wale wote ambao mnaona kule nje mnasema fulani ni devil worshipper, anamwabudu shetani, fulani ni freemason. Hakuna freemason ni mnyonge. Acha na wale wanaokupiga message kwenye simu kwamba karibu jiunge na freemason. Hakuna mwabudu halisi ambaye ni mnyonge. Amwabudu shetani au amwabudu Mungu. Ukiona unakaa kinyonge, bado ujue kuna vitu havijakaa sawa. Bado utafuta uso wa Mungu sawa sawa. Mambo yanaweza sinyoke muda wote. Tunapitia dhiki, tunapitia mambo mbalimbali. Yanaweza sinyoke muda wote. Lakini wale wamtumainio Bwana, tumaini lao halitakatishwa hata kidogo. Wale wanaomtumainia Mungu watazidi kutiwa nguvu, watakuwa na nguvu mpya kila wakati. Isaya anasema watapata nguvu mpya kama tai. Amen. Kwa hiyo mtu ambaye anamtumainia Mungu asitegemee azidi kuwa mnyonge. Tunategemea maadui wakijipanga waone ni mtu anayeshinda kila wakati. Nakwambia hakuna aliyemtumainia Mungu akawa mnyonge, hata ulimwengu wote ungemtenga. Ndio maana unaona Israeli. Israeli sio taifa takatifu. Ni taifa teule la Mungu tangu zamani. Lakini sio taifa takatifu, lina mambo yake ambayo hatuyakubali hata kidogo sisi kama Wakristo. Yanapingana kweli ya neno la Mungu kabisa. Lakini kutoka kwamba wanamtumainia Mungu, angalia, sio kabilifu wale. Wanamtumainia Mungu. Waziri Mkuu anasema hivi: hata kama hakuna nchi itakayosimama na sisi, sitasimama kuitetea Israeli na Wayahudi. Na hakuna taifa ambalo litasimama kinyume na Israeli na likatuweza. Anasema vile, hata sisi hii ndio nchi ya babu yetu Ibrahimu, na Mungu wetu atatushindia. Bado haachi kumkiri Mungu. Haachi kumkiri Mungu. Hawaamini Yesu wale. Wanaamini sheria ya Musa na Mungu mmoja tu aliyowaumba. Sawa? Wanaamini juu ya babu yao Ibrahim na agano lake, basi full stop. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mwabudu halisi anayemtumainia Mungu au muungu fulani ambaye ataishi kinyonge. Uwe ukae kwa shetani au ukae kwa Mungu, ndio Biblia inaweka distinction kabisa kwamba uwe moto au uwe baridi. Ukikaa katikati unajinyima nafasi, unajinyima kufaidika. Wale ambao wanaishi kule nje moja kwa moja wamefaidika, waishi vile vile, sawa? Japokuwa mwisho wa maisha yao ni majuto na maisha yao yamejaa taabu nyingi sana. Ijapokuwa kwa nje wanaonekana wana mali. Lakini walioishi katikati huko ndio watu wanyonge. Kila aliye na nguvu duniani huko, kila aliye na nguvu duniani huko ni mwabudu halisi wa kitu fulani. Yaani hakuna siri ya mafanikio nje na ibada. Asikudanganye mtu akwambie kwamba unamwona tajiri wa kwanza aendi kanisani. Aendi kanisani kuna sehemu anaabudu. Nakwambia ukweli, kila aliye na nguvu kwenye eneo fulani, liwe eneo la kiuchumi, liwe eneo la ushawishi, umaarufu, liwe eneo la muziki, liwe eneo la biashara, chochote kile, kila mwenye nguvu sehemu yote ile, kuna sehemu anaabudu. Na waabudu halisi ndio watu wenye nguvu duniani. Lienda na Danieli, lienda na mitume, nenda nami, Bwana usi